Tuwakaribishe katika ibada yetu ya leo ya siku ya Bwana tatu baada ya utatu, na tuanze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane kusoma Zaburi mlango ule wa 59 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 9. Zaburi ya 59 mstari ule wa kwanza paka ule wa 9. Niombe tusome wote kwa pamoja. Ee Mungu wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami, uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu, kwa maana waniotea nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia. Ee Bwana, si kwa kosa langu wala si kwa hatia yangu. Bila kosa langu huenda mbio, hujiweka tayari. Uamke unane nami na kutazama. Na wewe Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, uamke uwapatilize mataifa yote. Usiwarehemu waovu wafanyao uovu hata mmoja. Wakati wa jioni hurudi hulia kama mbwa, na kuzunguka zunguka mjini. Tazama, kwa kinywa na vyao uteuka, midomoni mwao mnapanga. Kwa maana ni nani asikiae? Na wewe Bwana utawacheka, utawadhihaki mataifa yote. Ee nguvu zangu, nitakungoja wewe, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu. Amen. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Niombe tukae. Tutaenda kumsifu Mungu kwa wimbo namba 313. 313 tutaenda kumsifu Mungu.
Nampende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Kwa kuwa tuko mbele ya uso wake Bwana Mungu wetu, aishie mahali pa juu katika utakatifu, na miongoni mwao wenye mioyo iliyovunjika na kupondeka, tumuungamie dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukiomba msamaha wa dhambi sehemu ile ya kwanza. Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimeukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusii kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishikili likiwa ni la kweli, na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tusimame. Nadishusha, nadishusha, nitume.
Hallelujah. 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 Sisiki, hallelujah. Yesu anaweza, hallelujah. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Yesu wewe waweza. Yesu wewe waweza. Sina mwingine, kama wewe Bwana. Yesu wewe waweza. Yesu wewe waweza. Sina mwingine. Hebu kiri pamoja na mimi maneno haya, mwambie Bwana, Yesu waweza. Kama unaamini anaweza, paza sauti kabisa, mwambie si. Rudia tena, sema Yesu waweza. Wakati wengine wanasujudia miungu ya mababa zao, nitalitaja
Yesu ninakupenda.
Tunakuhitaji mfalme, tunakuhitaji Mungu wa Isaka, tunakuhitaji wewe peke yako asubuhi ya leo. Hakuna mwingine tunayemhitaji. Haramasakorobosikiriabashanda ropokosa. Asante Yesu kwa sababu uko mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kushukuru na kuamini ya kwamba Bwana uko pamoja nasi na unakwenda kutuhudumia kama unavyotaka katika jina la Yesu. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Asubuhi ya leo tunalipata katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa 8 mstari ule wa 26, nitasoma hadi ule mstari wa 29. Neno letu linatoka katika kitabu cha Luka mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 26 hadi ule wa 39. Nami nitawatangulia kusoma. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule
mwenye pepo hakuvaa nguo siku nyingi wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomuona Yesu alipiga kelele akaanguka mbele yake akasema kwa sauti kuu, nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu, na kusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na miguu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemuingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha milimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale. Akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe, nalo kundi lilitelemka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa majini. Wachungaji walipoona lililotokea walikimbia, wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea. Wakamwendea Yesu. Wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akasema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyotenda. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yaliyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu Kristo. Amen. Kichwa chetu cha somo kinasema neema ya Mungu iokoayo. Neema ya Mungu iokoayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Sinza, Bwana asifiwe. Unajua nikuambie kitu. Tulipokuwa tunaimba, kuna watu walikuwa hawajigusi. Hawapigi makofi, hawapanui mdomo wao, wala hawaimbi. Au tunawaita wastaarabu. Hebu sema wastaarabu. Hata kule nilikotoka wastaarabu walikuwepo. Lakini nataka nikuulize swali. Hivi hii corona ilivyokuja,
ingekupitia, uo ustaarabu ungekuwepo? Muulize jirani yako, uo ustaarabu ungekuwepo? Kama Mungu amekuhurumia tu hapo ulipo, una uzima, una nguvu, una afya, unashindwa kumsifu Mungu aliyekupigania, unashindwa kupiga makofi, unashindwa kumwimbia Mungu aliyekuumba akakupa pumzi ya uhai, wakati watu wamekufa kama kuku, wamezikwa kama kufu, na wengine wameachwa wametupwa huko kwa sababu hata mahali pa kuwazika hawana. Hebu mtazame jirani yako, muulize una akili timamu au umejiokoa kwa nguvu zako? Yani mimi nilitarajia hivi, watu wanaposema swala la kumsifu Mungu, yani nilitamani nione watu wakiwa na furaha, wakiwa na amani, wanamshangilia Mungu, wanamsifu. Kwanza Mungu kwa kuwaponya, Mungu kwa kuwapigania, Mungu amekupa afya. Kuna jirani yako hapa ameumwa, amekufa. Kuna mwingine wametokea, amekufa. Mpaka sasa hivi jamani. Kwa nini wanadamu tunakuwa na mioyo migumu? Tumechapwa fimbo lakini bado hatujakubali fimbo. Hebu mtazame jirani yako. Muulize unataka nini? Amesemaje? Ukisema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani hata Yesu aliye naye amwamini. Nikusaidie nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele, mpe Yesu makofi mengi. Shangilie Bwana, haleluya, haleluya. Sifu Mungu maadamu ukiwa hai. Ukifa tutakuaga hapa, utakuwa umefunga macho. Sasa hivi una Mungu amekupa nguvu. Msifu, mwimbie, kama hutamwimbia tena, ndio wakati wako. Kule mbinguni kuna kazi hii, hebu mwambie jirani yako kuna kazi hii moja tu ya kumsifu Mungu na kumwimbia. Sasa hapa duniani haujafanya mazoezi. Na ukifa utaenda kuimbaje? Kwa sababu hapa duniani hujaimba, haujasifu, hata kucheza haujui kucheza. Kule mbinguni utaonekana tu mshamba. Haleluya. Sipende kuwa mshamba kwa Bwana. Turudi kwenye neno letu. Kichwa cha somo kinasema neema ya Mungu iokoayo. Neema ni zawadi ambayo mtu anaweza kupewa. Neema ni kitu ambacho kinachopatikana bure, ambacho mtu hajakifanyia kazi. Neema ni zawadi ambayo mtu anapewa na Mungu. Kama hivi ambavyo wewe uko hapa ni kwa neema. Umepewa uzima, umepewa afya, ni kwa neema. Leo hii kuna watu walioko pale Muhimbili, ukiangalia kichwa hutatambua kichwa wala hutatambua nini? Miguu. Wanatamani wawe kama wewe ulivyo. Wale watu wangekuwa kama wewe ulivyo hapa ambao unashindwa kumsifu Mungu, wale wangemsifu Mungu kwa kichwa na mikono na miguu. Kwa nini? Kwa sababu walivyo, hali zao zilivyo sio nzuri. Lakini wewe una nguvu, una afya, unashindwa kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa neema ni kitu ambacho kinachopatikana bure. Lakini katika hiyo neema inayopatikana bure, kuna mtu ambaye ameitumikia. Mfano nikachukua hii miwani yangu nikakupa. Wewe utapokea bure. Lakini mimi nimeinunua kwa nini? Kwa fedha. Nimeigaramia. Kwa mimi niliyeigaramia ninakupa bure. Kwa kwako utasema ni nini? Ni neema. Lakini katika ile neema kuna mtu amepambana mpaka akahakikisha amepata nini? Amepata miwani. Lakini tunapokuja kwenye somo letu la kitabu hiki cha Luka, tunamwona huyu mtu aliyekuwa katika nchi au kijiji cha Wagerasi. Huyu mtu alikuwa ni mtu ana mapepo.
Na katika hichi kijiji cha Wagrasi, watu waliokuwa wanaishi katika hichi kijiji ni wapagani. Watu ambao wasiomjua Mungu. Watu ambao hawana mahali pa kuabudu kusema kwamba ni kanisani au ni msikitini. Ni watu ambao ni wapagani, watu ambao hawamjui Mungu. Na walipokuwa anaishi kwenye hichi kijiji, huyu mtu alikuwa amekatiwa tamaa na familia ya kwake. Kwa sababu ukisoma Biblia utakuta kwamba huyu mtu alikuwa anaishi katika hali ya mateso. Alikuwa na nguvu ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Alikuwa na nguvu ambazo hata mkimfunga kwa minyororo ilikuwa inakatika. Kwa hiyo kwa kuishi na wanadamu wa kawaida, huyu mtu ilikuwa imeshindikana. Na ndio maana unakuta kwamba alienda kuishi makaburini. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya kuishi na watu ya kawaida alikuwa hawezi, kwa sababu huwa mapepo hayaishigi na watu kama tunavyoishi, bali sehemu ya makaburi ya mapepo ni makaburini. Na ndio maana yule baba alikuwa anaishi makaburini, kwa sababu chakula chake kilikuwa ni watu waliokufa. Kwa hiyo mapepo yalikuwa yanamtesa, alikuwa na nguvu ya ajabu. Alafu Biblia inasema alikuwa anaishi maisha yake kwa kuishi uchi. Kwa hiyo alikuwa havai nguo. Alikuwa anaishi uchi. Na maisha yake yalikuwa ni makaburini. Na hili somo, ukisoma kwenye Injili ya Luka ya Mathayo ipo. Ukisoma kwenye Injili ya Marko nayo ipo. Kwa sababu hizi injili nne zinashabiana, yani zina maneno yake yanafanana. Injili ya Luka ya Mathayo imeandika, Injili ya Marko imeandika, na Injili ya Luka nayo imeandika habari hizi za huyu mtu. Biblia inasema Yesu alipokuwa anapita, alipokuwa anashuka kwenye ile nchi au kile kijiji cha Wagerasi, maana yake cha wapagani, ndipo huyo mtu akatambua. Yale mapepo yakamtambua nani? Yakamtambua Yesu. Na yalipomtambua Yesu, yakaanza kupiga kelele. Yakaanza kupiga kelele. Tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Fikiri wanafunzi wa Yesu wanatembea na Yesu asubuhi na jioni, lakini hawajamtambua Yesu ni nani. Mapepo yanamwona tu Yesu, wanatambua aliyekuja mbele yetu ni nani. Kwa hiyo mapepo yanamtambulisha Yesu kabla ya wanafunzi wake hawajamtambua Yesu. Jambo la kwanza tunalojifunza katika somo hili, tunamwona Yesu akiwa ni mtu wa tofauti. Ukisoma katika neno la kwanza tulilolisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, huu mlango wa 11, tunamwona Petro akiletewa kitambaa chenye wanyama wa kila aina akiwa kwenye ndoto. Alafu anaambiwa amka uchinje ule. Anamwambia Mungu, hivi vitu sisi kwetu ni nini? Ni najisi. Hatujaruhusiwa kula hivi. Kwa nini? Kwa sababu wao ni Wayahudi. Lakini tunaona Yesu anamwambia kwamba nilicho kitakasa Petro, usikiite nini? Najisi. Lakini hii ilikuwa ni lugha ya picha ambayo Yesu alikuwa anazungumza. Alikuwa anazungumza na Petro kwa lugha ya picha. Maana yake Yesu alikuwa anazungumza na Petro kwa ajili ya huduma
ameiweka ndani yake kuhusu habari ya Wasamaria. Kwa sababu Wayahudi na Wasamaria walikuwa hawatangamani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anazungumza na Petro kwa lugha ya picha. Anazungumza naye kwa lugha ya wanyama. Anazungumza naye kwa ajili ya wanyama tofauti tofauti kuonyesha kwamba kila alichokitakasa Mungu ni cha thamani. Bwana asifiwe. Lakini Petro hakuelewa ile picha. Akaona ni wanyama. Na katika wanyama wale Wayahudi huwa hawali nguruwe. Ukikuta mtu hali nguruwe, nani asiyekula nguruwe hapa? Nani asiyekula nguruwe? Bwana asifiwe. Kumbe wote ni walaji nguruwe. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Hakuna mnyama mtamu kama nguruwe bwana. Tena ni laini. Asa Petro anasema hatuli nyama hii. Mungu anamwambia nilichokitakasa Petro, usikiite wewe nini? Najisi. Nipo baadaye sasa Mungu anajifunua kwa Petro anamwambia, Petro inuka. Kuna mtu ambaye yuko wapi? Mlangoni pako. Lakini ukisoma pale, mtu aliyekuja kwenye mlango wa Petro alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni maarufu sana katika kumtolea Mungu. Ambaye Mungu alimwambia, Cornelio, sadaka zako na maombi yako yamekuwa ukumbusho mbele za kiti cha enzi. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Sadaka zako na maombi yako yamekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo nenda Yafa kwa ajili ya kwenda kutafuta ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anazungumza na Cornelio, alafu anaongea na Petro kudhibitisha kwamba anayekuja mbele yako ni najisi. Ambaye wewe unamuita nani? Najisi. Lakini nimeweka neno kwako Petro kwa ajili ya hao watu mnaoita najisi. Na ndipo Petro anapokwenda kwa Cornelio, ndipo Roho Mtakatifu anashuka kwenye ile nyumba ya Cornelio na Mungu kutenda mambo makubwa, na ndio mwanzo wa kanisa. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Ndio mwanzo wa kanisa la Roho Mtakatifu. Ndipo walipoanza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu akabadilisha historia ya kuomba kwao. Wakaanza kunena kwa lugha mpya mpaka wakaambiwa ya kwamba ni walevi. Kwa watu ambao ni najisi. Watu wasiopenda kukaa na wenzao. Na ndicho kitu ambacho tunachokiona kwa Yesu. Kwamba yawezekana saa nyingine wanadamu wanaweza kukudharau. Wanadamu wanaweza kukutenga. Wakakuona kwamba wewe ni kitu kisichofaa. Wakakuona wewe ni kitu kisicho kitu cha thamani. Wakakuona kwamba umepitwa na wakati. Lakini sikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Wanadamu wanapokukataa, Yesu Kristo anakubali, anakukubali, anabadilisha historia ya maisha yako. Haleluya! Anakutoa makaburini. Hebu mwambie jirani yako, anakutoa makaburini. Ile siku ya Pentekoste waliokoka, kanisa lililoibuka jipya lilikuwa kanisa la watu 100. Kwenye 500 hivi kama sijakosea. Kwa mtu huyu aliyetoa sadaka zake kwa uaminifu, Cornelio. Leo hii tunawatafuta kina Cornelio katika makanisa yetu, hatuwapati. Kwa sababu hakuna watu wanaomtolea Mungu katika roho na nini? Na kweli. Na hii ndio shida ya kanisa. Unafikiri tungekuwa tunamtolea Mungu, tuseme ukweli kabisa. Mtu mmoja anaweza kununua gari la 200,000. Situpo? Eh? Tunaweza kununua gari la 1,000,000 ngapi? 200. Mtu huyu
Nyumba zetu tumejenga ngapi? Kuna mtu hapa ana nyumba mpaka 10. Mtu huyu moja. Lakini angalia deni tulilo nalo. Wangekuwepo watu kama kina Cornelio ambao Mungu atakumbuka sadaka zako. Wewe unafikiri tungekuwa na hilo deni? Tungekuwa hakuna na deni. Kwa sababu kila mtu akimtolea Mungu sadaka zako, ukamtolea Mungu katika roho na kweli, ukamgusa Bwana, kwa nini Mungu asikukumbuke? Kwa nini Mungu asiangalie sadaka yako? Cornelio akatuma, Mungu akamtuma Cornelio aende kwa Petro. Mungu akamwambia, kuna mtu nimeshaweka neno juu yake kwa ajili yako. Wokovu unashuka kwa Cornelio kwa ajili ya sadaka. Na katika sadaka hakuna mahali pengine popote. Kwenye sifa wa Mungu anashuka mwenyewe kuchukua sifa zake. Na ndio maana mimi nikifikia kwenye swala la sifa ninafanya haraka haraka, ili Mungu akija akikutana na madhaifu yangu kwenye sifa anaachukua. Haleluya. Hey, lakini ikifika kwenye swala la sadaka napambana kikamilifu kumtolea Mungu katika roho na kweli, ili Mungu akumbuke sadaka zangu, apate kunirehemu, anivushe mahali ambapo nisingevuka, nipite mahali ambapo nisingevuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingine bila sadaka hakuna kuvuka. Na ndio maana ukikuta mtu ambaye anakuambia usitoe sadaka, huyo anataka kukumaliza. Siku moja alikuwa anamwambia watu fulani, nikaambia, unapotoa sadaka yako, toa kitu ambacho Mungu kinamfanya nini? Kinamgusa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamgusa Mungu kama sadaka. Na watu wengi tumekwama katika mambo yetu. Kwa sababu nini? Kwa sababu hatumtolee Mungu katika roho na nini? Na kweli. Ni wachoyo. Hebu mwambie jirani yako, mwambie acha uchoyo bwana. Haleluya. Mwambie acha uchoyo. Ngoja nikwambie. Kuna jambo fulani nilikuwa namuomba Mungu. Mungu akaangalia sadaka zangu we. Akaambia, sasa mwanangu, hii sadaka yako hii. Mimi kila sadaka naitoa madhabahuni, haijalishi nimempa mtu, ni sadaka kwangu. Yani haijalishi. Na ninajua kuna mahali itakaponivusha. Najua kabisa. Siku moja nilikuwa, kuna mdogo wangu mmoja alikuwa anakaa naye wa kiume. Wakafanya mambo yao huko duniani, wakafanya walioyafanya. Ikafika mahali ikatokea shida. Yule mtu akashika mimba, yule binti. Aliposhika mimba, babake nilimuonya. Nikaambia, kuna binti yako ambayo yuko na mdogo wangu. Naomba onya binti yako. Mwambie akae nyumbani. Wakafanya kama kuchekelea. Nikaambia, likitokea tatizo, msinihusishi. Nilikuwa sijawa mwinjilisti bado, nilikuwa mwana fellowship wa kawaida. Hapa na hapa baba anawaruhusu watoto kwenda mpaka bichi. Nikaambia, wewe waruhusu, lakini likitokea la kutokea nisikuone mlangoni kwangu. Akaniambia, yule baba akafikiri ni utani. Hapa na hapa mimba ikashika. Mimba iliposhika, mahali pa kwanza kukimbilia ni polisi. Sasa mimi sina moja wala mbili. Mungu nikasikia sauti nasema hivi, kwa jinsi ulivyowatendea watoto wa yatima nitakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ulivyowatendea watoto yatima nitakupigania. Sasa najiuliza, Mungu ananitendea, ananipigania na nini? Nikaangalia nini nilitofanya kwa watoto yatima, nikakuta nilipeleka sadaka kwa moyo wa kupenda. Nilipofanya nikamshukuru Mungu. Baada ya muda ninasikia unatafutwa na polisi kukamatwa kwa ajili ya mdogo wako amempa mimba msichana fulani.
yani ile kesi sikuhusika. Nikaambia mwambie aendelee, lakini mimi najua taarifa nilishafanya nini? Nishatoa. Kwa usidaiwi. Na mbele za Mungu ni shahidi, ni mweupe kabisa. Nikaambia Mungu, hiyo kesi inakuhusu. Maadamu umeniambia unanipigania, mimi nalala usingizi. Hakuna kitu cha thamani kama sadaka yako mbele za Mungu. Sijui kwa nini Mungu amenielekeza kusimama kwenye hapa. Sijui. Lakini kuna kitu Mungu anataka kwako asubuhi ya leo. Nilisimama pale kwenye eneo lile. Unajua vile vita vilimrudia yule baba mwenyewe. Watu waliinuka wa pembeni. Wakamwambia huyu binti wa watu ni mlokole, tena ni mtumishi wa Mungu. Na huyu binti baba yake na mama yake wamefuatwa na huyu binti sio mara moja. Wakaonywa, kwa hiyo hawakusikia. Kwa hiyo huyu binti hausiki. Maana aliendekeza hiyo dhambi ni wazazi. Kwa hiyo kesi ikafanya nini? Kesi ikafanyaje? Ikafutika. Wale mapolisi wakaja upande wangu wakaniambia, binti, Mungu akubariki. Kesi imeisha. Paka kesho. Na Mungu akikupigania, ile kesi inaishaga taratibu. Nani anapenda Mungu ampiganie asubuhi ya leo? Fanya huduma ya Bwana kwa uaminifu. Lakini kitu kingine ambacho tunajifunza kwa Yesu, tunajifunza thamani. Kwamba Yesu, wakati wa ule ambao nguruwe walipokuwa wanaivuka katika kile kilima, wakamwomba Yesu, usitutoe eneo hili, turuhusu tuingie wale nguruwe. Wale nguruwe walikuwa titiri la nguruwe. Lakini Yesu kwa thamani ya yule mtu akaamuru wale nguruwe, akaamuru yale mapepo yamtoke yule mtu, waingie wale nguruwe. Wale nguruwe walivamiwa na mapepo, ile nguvu jinsi ilivyokuwa kubwa ya yale mapepo yalipoingia kwa wale nguruwe, wale nguruwe moja kwa moja walikimbilia baharini, wakadumbukia na wakafa kule. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliheshimu thamani ya mtu mmoja kupona. Aliangalia thamani yako. Ndiyo maana wewe uko mahali hapa. Yapo mapepo mengi na majeshi mengi ya mapepo na majini ambayo yaliokuwa yamekuzunguka wewe. Lakini kwa thamani yako, kwa heshima ambayo Yesu aliyokuthamini, akakupigania, na ndiyo maana leo hii uko hapa una nguvu. Na ndicho kitu kilichotokea kwa yule mtu. Yesu hakuthamini wale nguruwe, hakuangalia ile ni biashara za watu, hakuangalia ni mifugo ya watu. Kitu anachojua Yesu, anajua manchi na vyote vijazavyo, na wanyama wakao ndani yake ni mali yake. Lakini thamani ya mtu aliyekuja kumfia ni ya kipekee yake. Thamani. Tunaiona thamani ya Yesu ambayo anayokuheshimu nayo. Thamani ya Yesu anayokupenda nayo sio ya kawaida. Haleluya. Na hapo ndipo ninapowaambia watu, usijidharau kwa hali ulionayo. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa heshima. Wewe ni bonge, ni bonge, ni bonge, ni bonge, ni bonge la thamani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuthamini. Haijalishi ni wangapi wanakudharau. Watu wanaweza kukudharau jinsi ulivyo. Mfupi kama mimi. Si unajua tena Lakini wewe ni wa thamani. Hebu sema mimi ni wa thamani. Nimethaminiwa. Ukipita mbele, pita kwa kifua
Yani pita kwa madoido kwa kifua mbele. Kwa nini? Kwa sababu yupo aliye kuthamini, yupo aliye kufia. Ndiyo maana alipopita makaburini, alipomtazama yule mtu, hakuangalia uchi wake, hakuangalia kutokuvaa kwake nguo, hakuangalia kulala kwake makaburini, amekula nyama wangapi. Hakuangalia hicho kitu, aliangalia thamani. Akasema nao mtoke mtu huyu katika jina la Yesu, na mapepo yakamtoka. Biblia inasema na yule mtu akawa na akili zake. Hebu sema akawa na akili zake. Akajikuta yuko kwenye miguu ya Yesu. Ndugu zake wanapokuja wanamkuta amevaa nguo, anajitambua. Hebu sema anajitambua. Anajitambua, weka hivi. Wewe unajitambua? Hebu jiulize, wewe unajitambua? Unaitambua thamani ya Yesu ndani yako? Unaitambua thamani ya Yesu kukufia msalabani? Unaitambua thamani ya Yesu kukuweka hapa Sinza? Hebu mjiulize, unaifahamu thamani? Weka hivi, weka, kwa nini unatoa? Jiulize, unaifahamu thamani ya Yesu kukuweka hapa Sinza? Kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 4 mpaka wa 5 kuna habari za mama mmoja anaitwa Esther. Habari za mama mmoja. Kitabu cha Esther mlango wa 4 mpaka wa 5 kinazungumzia habari ya mama mmoja anaitwa Esther. Huyu mama alikuwa ni mfalme. Alikuwa ni Myahudi. Alikuwa na mjomba wake. Anaitwa Mordekai. Na kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Hamani. Huyo mtu alikuwa ni mtesi wa Wayahudi. Akapanga mpango. Hebu sema akapanga mpango. Akapanga mpango kwa ajili ya kuwaua Wayahudi. Kwa kufupisha, yule mama alivyopanga ule mpango, yule Hamani alivyopanga ule mpango, Biblia inasema Mordekai akafahamu ile ishu. Akamfuata Esther. Akamwambia Esther, kuna mpango umepangwa juu ya Wayahudi wote kufa. Kwa hiyo kwa sababu wewe Mungu amekupaka mafuta kuwa malikia, mke wa mfalme, haukupewa ufalme au malikia kwa sababu ya wakati mwingine. No, ulipewa kwa ajili ya wakati huu, ili wewe uweze kutuokoa sisi. Mordekai anampelekea habari hizo Esther. Hakujua kama Esther alishapoteza kibali chake mwezi mmoja kabla yeye hajafanya nini? Hajaja. Kumbe mama hana kibali kwa mume wake, na hawajawahi kuonana na mume wake. Sasa Esther alipoambiwa ile ishu akashtuka. Sasa nitaendaje kwa mfalme? Si unajua wamama wanapokata mawasiliano na waume zao? Alo, alo, wababa Bwana Yesu asifiwe, wamama Bwana Yesu asifiwe, hapa mnaga wala vigelegele. Sasa mtoto anakuja kwa mama, papa, mama, unajua shuleni tumeambiwa kuna ada, kuna hiki na hiki. Sasa akiangalia, yeye na mume wake hawajawahi kuongea, wanalala kitanda kimoja, lakini mzungu wa nne sijui anaitwa, Kwa hiyo sasa anamwambia, mama tumeambiwa mwambie basi baba, kwa sababu mtoto hawezi kwenda moja kwa moja kwa baba, lazima apitie kwa mama, alafu ndio apitie kwa nani? Mama aweze kutoa. Sasa mama akiangalia, hajawahi kuongea na mume wake, wana wiki miezi mitatu, lakini wako nyumba hii moja. Sasa akaangalia, Esther naye akaangalia, sasa nitaanzaje? Mtoto anadaiwa ada. Mama anapiga mahesabu, nitaanzaje? Maana kuongea ni message. Pesa inawekwa mezani. Si unajua ile meza ya kwetu ile ya wamama, Inawekwa mezani, hakuna mazungumzo. Sasa mtoto anataka ada. Mordekai anakuja anahitaji ukombozi. Kilichotokea kwa kufupisha,
Unajua kilitokea nini? Esther akamwambia Mordekai, mimi siwezi. Akamwambia sikiliza Esther. Wewe usipotuokoa sisi kwa wakati huu, Mungu atatuinulia mtu mwingine. Lakini wewe na nyumba yako mtafanya nini? Mtaangamia. Esther akakumbuka. Akamwambia sasa Mordekai sikiliza. Kawaambie watu Wayahudi wote wafunge kwangu siku ngapi? Siku tatu. Waombe Mungu ili Mungu aweze kunipa kibali niweze kuingia kwa nani? Kwa mume wangu. Sasa wamama wengi, afadhali Esther na maarifa, alijua akimwambia kwamba Mordekai wakaombe atapata kibali kutoka kwa Mungu. Lakini wamama wengi wanaendaga kwa mashosti, na mashosti wanawaharibu. Ndio maana unakuta mashosti wengi wanawashauri kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaendelea kupoteza uhusiano wao na nani? Na Mungu. Mtazame jirani yako, muulize wewe unaendaga wapi. Bwana asifiwe. Biblia inasema Esther, Wayahudi wakafunga siku tatu. Walipofunga, Mungu akampa Esther kibali. Esther akamwambia Mordekai, kwa sababu mmeshanipa mimi kibali, nitaenda kwa mfalme. Kama nitaangamia na nifanye nini? Na niangamie. Lakini Biblia inaambia hivi, Esther alipoenda tu kwa mfalme, tena alipita kinyume cha sheria. Hebu sema kinyume cha nini? Cha sheria. Alipopita kinyume cha sheria, akaenda mfalme alivyomwangalia tu kwa ajili ya ule mng'ao wa Yesu Kristo, akamnyoshia nini? Fimbo. Maana yake akapata kibali. Kibali hakitafutwagi kwa waganga wa kienyeji. Kibali hakitafutwagi kwa mashosti. Kibali kinatafutwa kwa Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Haijalishi mchumba amekukataa, usitafute kunywa sumu. Nenda kwa Yesu, atarudisha kibali upya, na atakupa mme mpya, atakupa mke mpya, atakupa mme, atambadilisha mke wako, atambadilisha mme wako. Wacheni kwenda kwa mashosti. Pambana na hali yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, pambana na hali yako. Kibali hakitafutwagi kwa waganga. Tunamwona huyu mtu wa Wagerasi alipopata uponyaji, alipoombewa kibali chake, uhusiano wake na Mungu ulirudi. Uhusiano wake na wanadamu ulifanya nini? Ulirudi. Kilichoanza baada ya pale, alianza kuwahubiria watu ambao ni wapagani, watu ambao hawamjui Mungu, akaanza kuhubiri habari za Yesu. Yesu akibadilisha mahali, akibadilisha maisha yako. Watu ambao waliokuwa wamekudharau, watu ambao waliokuwa hawakupendi, watakupenda. Kwa nini? Kwa sababu Yesu atarudisha heshima yako mara tano. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka Yesu arudishe heshima kwao? Naomba usimame kwa miguu yako. Wakati waimbaji wakiimba wimbo kwa kifupi, tena damu ya Yesu. Mimi sijui ni wapi umepoteza mahusiano. Yawezekana ni kwenye sadaka umekuwa ukitoa katika hali ya udhaifu. Watu wengine huwa wanatoaga sadaka na sasa, ni sadaka bwana, hatujuagi hata zinakwenda. Sikiliza nikwambie, wewe sadaka usiangalie unampelekea nani. Peleka sadaka kwa Mungu. Upo? Swala ya inaenda wapi haikuhusu. Tena nikwambie kabisa, zile taarifa zinazoletwaga kwenye sadaka, sijui ikatolewa ikafanya nini ikapanda, watu wanaanza kuuliza, ehe, hiyo sadaka ikafanyaje? Wala hivyo vitu usivipende katika maisha yako. Haumtoleagi mtu, unamtolea Mungu. Bwana asifiwe. Haumtoleagi mtu, unampelekea nani? Mungu. Na anayejua sadaka yako ni nani? Toa kutoka rohoni.
mpelekee Mungu sadaka yako. Na unapoipeleka usitake majibu kwa mwanadamu. Taka majibu kutoka kwa Mungu. Kwamba unapotoa sadaka ile ni mbegu kwenye maisha yako, ni mbegu kwenye familia yako, ni mbegu kwa mume wako, ni mbegu kwa mtoto wako, ni mbegu kwa mke wako. Kuna watu hata watoleagi wake zao sadaka. We mtu anakuombea kila siku. Unakuja umechoka unaingia kitandani unalala, lakini mke wako yuko, baba katika jina la Yesu na kushukuru kwa kunipa mume mzuri, naomba umlinde na kumtunza. Baba toa basi hata sadaka umshukuru Mungu, huwezi. Mama na yeye kadhalika hivyo hivyo, mshukuru Mungu. Unajua hakuna kitu kizuri, sikiliza nikwambie, tunafanya tunaimba, hakuna kitu kizuri ukitaka uhusiano wako na mke wako na mume wako magomvi yaondoke. Wachawi ni nyie wenyewe. Kuna siku gani ambao ulishaenda mbele za Mungu ukachukua tu sadaka yako ukaenda mbele za Mungu ukamwambia, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya huyu mume uliyenipa, ni wa thamani. Hata kama yeye hujamwambia, mwambie tu Mungu ni wa thamani, kwa sababu siku ile mlivyokutana alikwambia I love you na ukamwambia I love you too. Si ndio hivyo mlisemana, eh? Leo hii ile I love you shetani ameipitia, ameiharibu. Hakuna njia nyingine ya kurudisha uhusiano pasipo kurudisha uhusiano na upendo. Kwenda madhabahuni na sadaka, kumwambia Mungu asante kwa huyu mume. Ni kweli ananipiga, ana wanawake wengi njiani, lakini kwangu mimi ni wa thamani, kwa sababu kitendo cha kunipa ni kwa sababu ulinithamini. Kitendo cha kunipa ni kwa sababu ulinipenda ukanipa. Mimi ninakushukuru. Swala la kwamba ana wanawake wengi, hiyo haikuhusu. Kitakachokutana nacho huko atajua yeye na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andaa sadaka yako. Una sadaka leo? Tufanye hilo zoezi. Shika sadaka yako. Wewe mama uliyeolewa, na wewe binti na kijana wa kiume ambaye hujaoa na unatarajia Mungu akupe mke mzuri, unatarajia akupe mume mzuri. Hebu shika sadaka yako, shika sadaka yako. Na usishike sadaka unajua ni nyoronyoro. Shika sadaka yako unajua kabisa. Yaani hii sadaka nikiipeleka madhabahuni, Mungu atanitazama. Mungu ataikumbuka sadaka yangu. Shika sadaka yako baba, shika sadaka yako mama. Shika sadaka yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mama. Mungu amekupa mke mzuri. Duniani hakuna mke kama huyo. Mungu amekupa mume mzuri. Duniani hakuna mume kama huyo. Hata ukiangalia hapo utaona sura nyingine zaidi ya mume wako. Ya mume wako ni ya tofauti. Handsome boy kwa jinsi alivyoumbwa, ndivyo alivyoumbwa na ndio maana ukampenda. Angekuwa sio mzuri usingempenda. Shika sadaka yako. Wewe dada ambaye hujaolewa na unataka uolewe, shika sadaka yako. Nzuri kabisa. Tunaenda mbele za Mungu. Hii ni mbegu yetu. Hiyo sadaka ulioshika, kama mna vurugu huko nyumbani, mimi sijui, wewe ni shahidi, iambie hivi: kuanzia leo namsamehe mume wangu, kuanzia leo namsamehe mke wangu. Mke wangu ni mzuri, ni mrembo, yaani hajawahi kutokea mke mwingine kama huyu. Isemee sadaka, isemee sadaka, mume wangu ni handsome boy. Hakuna mwingine kama huyu. Yaani Yesu ulivyonitazama, ukaniumba hivi nilivyo, ukanipa huyu mume. Yaani ninampenda. Alafu hiyo sadaka tutaileta madhabahuni. Wewe dada ambaye unayetarajia kuolewa au kuoa, mwambie Mungu. Usiombe sijui nataka aliyesoma sana, sijui mwenye degree, sijui mwenye, hutaolewa na degree. Hautaolewa na pesa. Pesa haimuoi mtu. Upo? Muombe Mungu. Muambie Mungu hivi: Mungu unanifahamu jinsi mimi nilivyo. Nafsi yangu na roho yangu unanijua. Mwili wangu unaujua. Kila kitu kilichoko ndani yangu unakijua. Mimi sijifahamu. Wewe ndio unayenifahamu. Mume uliyeniandalia, wewe ndiye unayemjua. Naomba unipe mume uliyetaka, ambaye ndiye kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu uliniungamanisha naye. Unapomwekea Mungu nataka msomi, kwenye mbingu yawezekana hayupo hata aliyesoma kwa ajili yako. Unaishia njiani. Bwana asifiwe.
Na wewe kijana wa kiume, usianze kumwambia Mungu nataka miguu ya bia. Sijui nini. Acha hao mambo. Mwambie Mungu, naomba mke aliyetoka kwako. Biblia inasema katika kitabu cha Methali, urithi ni mtu anayepewa mali na fedha na dhahabu zote. Ni urithi ambao mwanamume anapewa na baba yake. Lakini mke mwenye busara, mtu hupewa na Mungu. Muombe Mungu ndiye anayejua mke wako. Muombe Mungu ndiye anayemjua mume wako. Karibu, fungu moja tu, fungu moja. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Kumbuka tunaenda kuotesha mbegu. Tunapanda mbegu kwa ajili ya sadaka yetu. Mungu akaponye vilivyokufa. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliha. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Mungu ambaye umetuthamini. Wewe ni Mungu ambaye umetuheshimu Jehova. Wewe ni Mungu ambaye ni niko ambaye niko. Baba, tunanyenyekea chini ya madhabahu yako. Tunakuomba rehema Mungu wa mbinguni. Tunatubu pale ambapo Bwana tulipokukosea. Neno lako katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19. Umesema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Baba, asubuhi ya leo tumekuja mbele zako. Watoto wako Mungu wa mbingu na nchi unajua mioyo yao. Mioyo yao unaifahamu. Unazijua ndoa zao. Unajua kijana wa kike na wa kiume mahali ambapo amepita katika majaribu mazito. Unajua ndoa ambazo ziko ICU, ambazo hazina maelewano, ambazo hazina upendo. Watu wameparaganyika. Baba, tunatubu. Tunaomba utusamehe. Tunaomba utuhurumie. Tunatubu kwa ajili ya majeraha ambayo tuliojeruhiwa. Baba, tunaomba toba kwa ajili ya maneno tuliojinenea katika ndoa na katika maisha yetu ya ujana. Baba, tunaomba utusamehe. Tunaomba ututakase. Tunaomba utuoshe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaita damu yako, damu ya thamani. Ikafute kila dhambi, ikafute kila maneno, ikafute kila majeraha, ikafute kila kukataliwa, ikafute kila kudharauliwa, ikafute kila kuachwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba nyakati za kuburudishwa kwa nyakati za majira haya mapya. Yesu Kristo, tunaanza na wewe majira haya mapya. Na tunakuja mbele zako na sadaka zetu. Tunakushukuru kwa jinsi umeutupa waume wazuri. Na wake wamepewa wake wazuri. Na umetupa vijana waume wazuri. Ambao ndio Mungu uliokusudia katika kiti chako cha enzi. Baba, ninakuomba kwa majira haya mapya.
Futa kila historia mbaya katika maisha yetu. Futa kila uchungu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakuja mbele zako na hizi sadaka. Hii ni mbegu yetu ya upendo katika familia zetu. Ni mbegu ya upendo katika ndoa. Ni mbegu ya upendo kwa vijana wa kike na wa kiume. Kumpa kila Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sisi sote tunaomtegemea katika maisha yetu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.